anaweka hiyo ahadi. Kina mama hai. Baba amesema mara hii akiingia kazi ya vijana ni kutia tu nini. Wewe ukiingia hospitali unazaa tu nywe na unarudi nyumbani. Afya ya bure. Amesema ya kwamba vijana na watu wote ambao watakuwa na wanajiweza 6,000 kila mwezi. Amesema ya kwamba elimu itatoka kutoka nursery mpaka university. Elimu itakuwa ya bure. Azimio ama si azimio? Amesema azimio ni la umoja, nione kwa mkono tena. Lakini wale ambao walituambia mara hii, mimi unajua naitwa Wanga. Wanga si unajua ni Mluya hapa. Walituambia mara hii Waluya lazima waingie huko State House. Walikuja hapa wakasema wakati ni wa Waluya. Lakini wametembea hapa mbele kidogo, ni kama tena wamepoteza network hapo mbele. Wameingia tena wanaenda kutafuta kazi ya waziri. Hiyo tunaweza wafuata kweli? Asanteni sana na Mungu awabariki. Wacha nimwalike mheshimiwa kutoka Moranga, mama wa kufu zaidi, mheshimiwa Sabina. Asanteni sana. Watu wa Vihiga hamjambo? Hebu mnisalimie hivi hamjambo? Mlembe mwesi. Mlembe handi. Hapa vile nimekaa nimeona ni kama naweza toka na jamaa mmoja. Eh? Lakini kwanza nataka mchukue hii namba yangu haraka ili tuongee kwa simu. Ni 07 0722 Baba the fifth. Sawa sawa. Unajua wenzangu wamezungumza, si ndio? Tunasema mwenye macho hambiwi. Nyinyi mmeona ile kazi tumefanya after the handshake. Sawa sawa. Sisi tumekuwa njia ya watu wa Mlima Kenya na watu wengine hapo ambao tuliaminia tutaenda katika safari moja. Lakini saa zile walikuja kwenye serikali, vile walipewa viti waligawia wao wenyewe. Si mnawajua? Wakapewa kazi na mdosi wangu, tukaambiwa kwanza tusifanye siasa, tusaidie wa Kenya. Lakini wao wakaamua kila siku wanaenda kwa barabara kufanya campaign ya 2022. Wakamwachia Uhuru Muigai Kenyatta kazi peke yake. Mpaka sasa akaanza kutafuta nani anaweza msaidia. Yule ambaye ametusaidia kutoka 2017 mpaka leo 2022 ni Raila Amolo Odinga. Nilisikia juzi wakisema ati walikuwa na agenda na hazijafanyika. Nataka niwaambie ile agenda walisema ya UHC. Kama ya UHC tumefanya kazi na timu ya handshake na leo hii wa Kenya wako na UHC na wapata matibabu bila malipo. Mama Wanga amewambia hapa kuna linga mama. Sawa sawa. Sasa wewe mama ukiwa na hiyo kadi ya NHIF, ukienda kwenye hospitali hakuna malipo. Sasa vijana, kazi ni kweli. Sawa sawa. Lakini nimesema kifika tarehe 9, kwanza tuchukue kura. Mumechukua kura? Iko kwa mfuko. Mwenye kwa kura yake anionyeshe hapa hivi nione. Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna ka ukweli kidogo. Lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu wani wanafikiria wao ndio wajanja. Lakini sisi tuko na watu, na baba ametembea kwa watu, na baba amekuwa the people's project, na tunataka kuwa the people's president, si ndio? Kwa hivyo mimi ningewaomba wale hawajachukua kura, kwa sababu bado zinaendelea kuchukuliwa, muzichukue ili mkuwe na numbers. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke asubuhi na mapema. Na wamama, nilisema hiyo siku tukiamka wazee, hiyo siku mtusamehe hii maneno mengine. Tutafunga Sava mpaka baba akuwe the fifth president of Republic of Kenya.